Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Nimenyang'anywa maneno yote ambayo ninge nimepanga nilipanga nizungumze, ni kama nimenyang'anywa na kila mmoja aliyepanda hapa. Kwa hiyo ni kama nikizungumza nitakuwa nayarudia tu yale yale, na nisingependa nirudie maneno, ila nisikose kuzungumza hichi cha msingi sana, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa yote yaliyotukia. Hatua ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni kwa sababu ya makusudi yake ilibidi iwe hivyo na imekuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru sana. Nichukue tena fursa kuwashukuru wafanyakazi, mkurugenzi amewashukuru, lakini mimi pia kama CEO wa Grace Product, kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Hii nazungumza na najua wananisikiliza, wananitazama. Vijana wangu nawashukuru sana. Kwa kipindi cha miezi hiyo miwili tumepita wakati mgumu sana, na mlitembea na mimi shoulder to shoulder, wazungu wanasema bega kwa bega. Hamkuniacha hata pale ambapo nilikuwa mkali kupitiliza, bado mlisimama na mimi. Mtawala amezungumza hapa kwamba ukitembea na mimi mwezi mmoja ujue umekuwa mtu ambaye unaweza kwenda popote. Mimi niko hivyo, yani nikiwa nafanya kitu changu I'm not joking, yani niko hivi. Iko tu hivyo, yani hatucheki. Lakini vijana wangu wamekuwa na mimi wakati mgumu mno, hali ni ngumu mno, na mahala ambapo mimi nilitakiwa niende nikatafute machines, nikatafute makampuni yaje professionals wa kubeba mizigo, waje na machines za kubeba mizigo, vijana wangu waliniambia tutabeba, tutapakia kwenye gari na tutashusha. Na tulifanya hivyo. Mashine zile zilikaa kwenye maji kwa takriban wiki mbili, tunajiuliza tunazitoaje. Lakini vijana kwa maelekezo yangu walisimama mimi tukazitoa. Kwa maelekezo yangu wakasimama mimi tukazileta humu. Kwa maelekezo yangu wakasimama na mimi tukazilipea, maana mashine zilikuwa zimeharibika sana. Niseme nyinyi baraka sana. Sitawasahau kwenye maisha yangu. Nimebarikiwa sana. Sana. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru mke wangu. Simshukuru kama mkurugenzi mwenzangu, namshukuru kama mke wangu. Wazo hili lilikuwa la kwake. Tukiwa tumekaa tujui tunafanya nini. Kila siku ya Mungu. By the way, maelezo yajatolewa vizuri, yale maji yaliyokuwa yamejaa sio maji yaliyokuwa yanatoka juu mvua inanyesha, ni maji ambayo yalikuwa yanatoka chini chemichemi. Mpaka sasa hivi mvua imekatika sio karibu muda mrefu. Lakini mpaka leo eneo la kiwanda linajaa maji. Kwa nini? Kwa sababu ni chemichemi ya maji iliyofumuka kutoka chini. Na maji yamefika sasa hivi mpaka yanaanza kuruka. Yaani ni source ya maji ya ajabu yanajaa ndani. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hatuelewi tunafanya nini. Tukiwa kwenye hicho chumba chetu alichokuwa anakizungumzia cha kona nne, alisema hichi mke wangu. Akasema kwani tusiamie club? Hii club tangu tumeacha kuitumia mwaka jana ilikuwa inakaa hivyo, anaweza akawa asiingie mtu humu mwezi mmoja miwili, hata mtu mmoja hajawahi kuingia huko. Imekaa tu imefungwa tu. Ambia, kwa nini tusiende club tukafanya kazi? Nikamwambia eti sema ya. Kwa nini tupate shida hapa wakati tuna eneo kule na hakuna anayetudai? Nikamwambia umeongea sana. Nimwambia umeongea sana. Asubuhi ilipofika saa 12, nakumbuka siku nilifika saa 12 kasorobo nimefika club. Na nilikuwa nimempigia simu fundi wangu yule alikuwa anamuona kwenye video alikuwa anajenga. Anaitwa Mjerwa, Mr. Mjerwa, nikampigia simu usiku. Nikamwambia Mjerwa,
nina ndoto. Mimi namwambiaga nina ndoto. Kwa hiyo hii ndoto inatakiwa itimie asubuhi tukutane site saa 1 kamili. Akaniambia sawa, na kweli saa 1 kamili alifika hapo. Akaniambia mjerwa, kiwanda kimeingia mafuriko, tunatakiwa tuame na tumepata ndoto ya kuja hapa. Ila mashine hapo, mashine makubwa mno hayawezi kuingia humu. Yakiingia tu humu yatabomoa kila kitu. Kwa hiyo ni lazima tujenge sehemu ya upande ambazo hizo mashine kubwa zinaweza kuingia. Tunafanya nini? Tutaanza kuchora chora. Na kwa umahiri ambao Mungu alimwezesha na mimi alinipa hekima hiyo, tukaweza kufanya hicho. Kwa hiyo namshukuru sana fundi mjeru, wewe ni baraka sana. Kwa hiyo mama, nichukue fursa hii kusema mke wangu, wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka, unasababisha vitu sasa hivi vinaenda kabisa. Nilianza kumshukuru mjeru wa fundi, wewe ni baraka sana fundi mjeru, lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru fundi Abubakar Hamis. Wewe kwa maarufu Tol. Tol wamekuwa fundi wa ajabu sana na ngosha. Wamekuwa fundi wa ajabu. Wamefanya kazi ya ajabu sana, nyinyi baraka. Mafundi bomba, baraka. Sijui kama yumo huyo fundi baraka. Fundi yana anajiita kwenye Facebook, ukienda kule unakuta fundi bomba Tanzania. Anafanya kazi ya ajabu, mtaiona. Anafanya kazi ya ajabu, amazing. Amefanya kazi ya ajabu. Namshukuru Mungu sana. Kalokola fundi wa umeme, electrical installation yako iko amazing. Wewe ni baraka huko kule nyuma. Wewe ni baraka sana. Yaani fundi rangi, kila mtu tukua tunafanya kazi hapa, tunaingia asubuhi, tunatoka saa 4 usiku. Yeye ni baraka sana. Nimebarikiwa sana. Nisiendelee kuongea sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru. Japo mama aliwashukuru, lakini mimi kwa kauli yangu nawashukuru. Mr. Hassan iPrint Tanzania Limited. Salute. Yeye ni baraka sana. Lakini na masupply wengine, siwa masupply wengine kama wapo wamekuja. Najua kata kama wana nini, washukuru, niwashukuru KMB Manufacturing, najua yuko hapa. Wewe ni baraka sana. Lakini niwashukuru banka wangu Access Bank, niwashukuru Kiba Commercial Bank. Wamekuwa ni baraka, baraka mno mno mno. Nisichukue muda sana kwa sababu muda umekimbia, umekimbia kiasi cha kutosha sana. Nataka nichukue fursa hii nimwalike mgeni ambaye ni maarufu, ambaye atakwenda kuzungumza kwa nafasi hii. Ni mtu ambaye alinijua kuanzia siku ya kwanza nimekuwepo duniani. Alinifahamu hata kabla sijatokea, alinifahamu nipo ninakuja. Na nilipotokea alinipa jina, alinilea, akanitunza. Alihakikisha nakuwa mimi katika njia na katika hali zote. Ni mtu ambaye nampenda, nampenda sana. Japo kuna wakati nilikuwa nafikiri ananiumiza. Lakini kuna wakati nishawahi kwenda nikamwambia, baba, nakushukuru kwa sababu uliniumiza kwa mema. Nikawa hivi leo nilivyo. Niko tough, niko strong kwenye vitu vyangu na vifanya kwa sababu ya huyo mzee. Huyo mzee hakuwahi kuniacha hata siku moja nikalala saa 11 asubuhi. Mimi nilikuwa nawaambia watu wengine, naambia, yani yule mzee sijui ana matatizo gani. Yani akikukuta umelala saa 11, yani ugomvi wake hautakaa uamini. Kwa niko sielewi kwa nini asiniache nilale saa 11 asubuhi. Leo baada ya kuingia mtaani ndo nagundua kwa nini hakukaa hata siku moja, akaniacha nikalala saa 11 asubuhi. Haikuwahi kutokea. Kila siku nilikuwa naamka saa 11 asubuhi, isipokuwa siku ya Sabato peke yake. Ikiwa siku ya Sabato ndio unajikuta uamki saa 11, lakini kwa sababu ni mazoea kuamka saa 11, ni lazima utaamka tu muda huo huo. Amekuwa ni mentor wangu. Siku moja nikiwa mkorofi sana, mtoto mtukutu, huko siku za nyuma, nikiwa nimeamua kusema sitaki kwenda shuleni, nataka tu nifanye mambo yangu, katika nikiwa kidato cha pili, mzee akiwa amepambana na mimi sana kwamba niendelee na shule. Mimi namwambia sioni sababu ya kuendelea na shule. Mimi I can see kwamba naweza nikafanya vinginevyo. Aligombana na mimi baadaye. Kuna siku moja huyu mzee aliniita. Na siku moja huyu mzee aliniita akaniambia, mwanangu, ni ngumu sana ulivyoniambia hutaki kwenda shule.
Ni ngumu sana kwangu. Ila kuna neno moja tu nitakwambia. Najua utakuwa tajiri sana. Mimi mzee alinambia. Akaniambia matajiri na wajua wengi ambao hawakwenda shule kabisa. Akanitajia kadhaa wa kule kwetu kule. Kule Tarime. Aliwataja kadhaa wa nyumbani kwetu kule. Namjua fulani, namjua fulani, namjua fulani. Hawakwenda shule. Lakini matajiri sana. Najua utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Hata kama utaendelea na shule. Na nilimwambia baba na shukuru. Form 2. Baadaye nirudi shule. Nikamaliza, nikaenda na chuo. Ila maneno hayo aliniambia. Hayo maneno sikukaa nikayasahau siku moja. Kwamba babangu ananiambia mimi ni mtu wa kufanikiwa sana. Na leo naona yale maneno aliniambia natembea nayo. Kwa hiyo nisichukue maneno mengi. Nataka nimlete mgeni rasmi wa kwanza aje kuzungumza ambaye ni baba yangu mzazi Mr. Yohana Masisi. Baba nakupenda sana. Karibu uzungumze na hawa ndugu. Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.